Ebwana, right now talk of the town ni kwamba mama NJ is back, ama ukipenda Tanasha Donna, ama ukipenda baby mama wa damu Platinum, ndio alikuwa amepotea kidogo kwenye mitandao ya kijamii, na sio kupotea tu, yeye mwenyewe alitangaza kwamba atakuwa anachukua break kidogo kwenye mitandao yake ya kijamii na fanya vitu vingine fun hivi, alafu atakuwa anarejea vizuri kabisa, sio na yeye kupitia Instagram account yake siku kama mbili ambazo zimepita alirejea. Sema kama alipost picha hizi hapa wa moto kabisa hivi, mtoto fun hivi ambaye ametulia, amepoa, pozi zake noma kama unavyoangalia hivyo, mtoto mrembo kulikweli, sio yeye. Na kwenye caption akaandika invested in myself August 11th special announcement, akaweka emoji ya dunia, kwa maana kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anapanga au kuna kitu ambacho anataka kutangaza Agosti tarehe 11 ambayo itakuwa ni kitu kikubwa sana. Ni post fulani hivi ambayo pia ilipata reactions nyingi sana pia kutoka kwa mastars tofauti tofauti, kwa sababu nimeona kina Omar Lay wamezungumza pale, nimeona Nadia Mukami amezungumza pia kwa upande wake. Kwa hiyo inakuonyesha ni namna gani Tanasha Donna amejipanga vizuri kabisa. Kama unafuatilia Tanasha, mwaka huu mwaka 2021 hajaachia projects kibao, naweza nikasema hivyo, tunasemaga back to back, ametoa projects chache sana, sio, na kiwemo ngoma ambayo alimshirikisha star wa muziki kutoka kule Nigeria, na pia haikupata mafanikio makubwa vile. Kwa hiyo inaonekana kwamba Tanasha anajipanga vizuri kuhakikisha kwamba anakuja this time round na kitu kingine tofauti sana, na hii alitangaza baada ya kutoka Nigeria. Nilikupa hiyo taarifa by the way, ikawa nakwambia kwamba Tanasha alikuwa amesafiri kule Nigeria, na mwisho wa siku tukamuona media tours hapa na pale, lakini pia vile vile parties za hapa na pale pia alikuwa ame out, tulikuwa tumemuona, na baadaye akakuja kutangaza kwamba atakuwa anachukua break, na akachukua, na ndio hiyo amerudi tena. Kwa hiyo huenda ikawa ni project kubwa ambayo inakuja, au huenda ikawa ni kitu kama EP au album, kwa sababu Tanasha Donna ana uwezo mkubwa, kwa sababu ni miongoni mwa watoto wa kike ambao wanafanya vizuri kabisa kwenye industry ya muziki hapa kwetu, plus 254, kwa sababu yeye kwa sasa hivi naweza nikasema ana nafasi nzuri sana Afrika Mashariki, kwa sababu ana mashabiki kule Tanzania, ana mashabiki hapa kwetu Kenya, na pia vile vile ukiangalia style yake ya kuimba, nadhani hata wa Nigeria wanaweza wakamuelewa, kwa sababu ni pia ni baadhi ya watu ambao wamebarikiwa, wanaweza kutumia pia na Kiingereza kwenye project zao, na hiyo inampa nafasi kubwa sana watu tofauti tofauti kumuelewa, sio. Kwa hiyo tunangojea kuona ni kitu kipi ambacho atakuja nacho Agosti tarehe 11, kwa sababu sidhani kama ni kitu kidogo, kwa sababu kitu mpaka mtu anachukua break, msanii kama Tanasha najua alikuwa anajipanga kabisa, na kitu kitatokea kubwa, huenda labda ikawa ni collab kubwa na msanii fulani, labda kutoka nje ya Kenya au project zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo you never know, acha tusubirie tuone itakuwaje. Wewe maoni yako ni gani kutokana na kitu ambacho anakuja kutangaza Tanasha Donna tarehe 11? Wewe ndo unafikiria ni album inakuja kutoka, EP inakuja kutoka, au ana project kubwa ambayo alikuwa anashughulikia anakuja kufanya, au alikuwa amepoa tu ili kuchukua attention ya watu wazungumze, waseme labda bwana Tanasha kapoa kwa sababu ya hiki na kile, au unaweza kusema kitu kipi? Hebu niachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini usisahau ku subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.